So ningependa tu kuhimiza MCAs kama kuna jambo lolote ambalo wako nalo na the county government of Kiambu, tutaweza kaa chini na uongozi huo wote. Nimeambiwa tayari kwamba kuna mshike mshike kati ya gavana na wale MCAs, lakini tumesema tunaenda kaa nao chini sababu gavana ni wa UDA na MCAs ni wa UDA. So hakuna yule ambaye tunaenda kuhakikisha kwamba watu wapigane chama kiende chini. Tunaenda kukaa chini tu tukubaliane kwamba tufanye kazi pamoja. Gavana aheshimu msimamo wa MCAs na MCAs waheshimu kwamba gavana ndio alipewa mamlaka ya kufanya maendeleo kule Kiambu. So kusimamisha finance bill, sisi kama chama tunasema hiyo hapana, kwa sababu katika hiyo finance bill tuko na miradi ya rais. Tuko na aggregation centers ambazo rais anaushikana na county government. Tuko na miradi ambazo county government wanafanya pamoja na national government kama miradi za housing. So hatuwezi kuwa kwamba sisi tena UDA tunapinga miradi za UDA. Tunaenda kukaa chini kuhakikisha kwamba tumetatua masuala hayo, na we have mechanism within the party that are going to deal with such problems.